انا هو هو انا نكumbuka sisi hata tukiwa madrasa tulifundishwa hizi vitu tulikuwa tukisoma nakumbuka hata wakati fulani tunaingia msikitini tai lazimwa wakati magharibi paka isha umefahamu tunaanza dhikri pale unapandisha imani sasa eh hizo zote hakuna chef umefahamu nakumbuka hata wakati wetu tukifundishwa mambo mengi mmoja wapo nakumbuka unajua hizi mambo ya bid'a haitoki chef ni hatari sana ukishazoea ukipoa ukiwa umefanya ukiwa udogoni wakati mwingine unakaa umeshika meza hivi unasikia unaanza kupiga ngoma hivi haitoki hivi hivi yani ile nini yake ile bado ipo tu umefahamu na nyimbo nyimbo zingine unazikumbuka hazitoki hivi hivi ndio hatari yake sasa katika dhikri ya kuleta wakati watu wamekaa pamoja kwenye maburda hayo kwenye madhikri nakumbuka tukisema madidi ya jailani مدد يا جيلاني أغثنا يا غوث مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني أغثنا يا غوث مدد يا جيلاني unapandisha imani pale paka inapanda juu kabisa wengine wanalia wengine wanapandisha majini pale wanaanguka anapiga nduru hizi zote hakuna shekhe mtume hajawahi kufundisha vitu kama hizi ilipokuwa mtu anamdhukuru Mungu ni yeye peke yake unakaa kando pale hakuna mtu anajua unafanya nini wakati mwingine unaamka usiku wa manane hata mke wako hajui unamdhukuru Mungu bila mtu kujua ziko aina nyingi za dhikri lakini hii ya burda ya dhikri ambayo unaona watu wanayafanya ni ahati zile. Wewe unaposema usikitika moyo wako. Usikitika dhambi zako. Usikitika taksiri yako. Usikitika ajzi yako. Hali yako. Dini khilafu na sunna na ndio hawa watu wa bid'a leo wanayakuza haya na kuyamiminia maji hasa sasa hivi imetoka hii mambo ya kunguruma hasa hii jamaa anakwenda anachukua jina ya Mungu tu alif peke yake anaacha Allah Allah ile Allah anaiacha anachukua alif ama anatoa Allah yote anachukua ile huu ya mwisho anapandisha sasa jamani ibada gani hizi alafu mashehe wao wanawatetea anasema hii ni katika dini bwana katika majina ya Mungu moja wapo ni a katika majina ya Mungu moja wapo ni hu ukisema manake ni ihdinas sawa na kanuni za Kiarabu unaposema alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm al-Din Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in Ihdina lazima ile hamzatul wasl wikata thubutuha fil ibtida qad iltuzim kahadifiha fi darjiha ma'a al-kalima kama utaiaza mwanzo kama utaiaza mwanzo ndo kama utapita ndo اسم الله ni ismu min asma'illah ni katika miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina ya Mungu inajulikana shekhi zote ziko wazi hakuna harufu iliyotajwa harufu moja kwa majina ya Mungu unaacha jina yote unamkosea heshima wewe leo mfano tu shekhi wewe wewe ni mtu manager katika ofisi fulani wewe ni unaitwa Muhammad Ibrahim mtu akaingia na ni ofisi yako anaanza kukuita kwanza kwa jina ya cheo chako labda hauwezi kubali anaanza manager sasa umekuja kufanya nini sema unataka nini manager sasa ndo Mungu ndo hivyo sema unataka nini hakuna si Mungu anahitajwa hapa na wewe leo utaitwa mara tatu nne Yusuf
Yusuf, Yusuf, Yusuf. Au mtu ageuze jina lake you. Wewe utakubali wewe? Binadamu mwenyewe huwezi kubali. Wewe bwana chizie wewe umekuwa mtu chizi nini bwana? Mambo gani unaleta sasa? Yu ni kitu gani? Binadamu mwenyewe hawezi kubali. Vipi Mwenyezi Mungu leo unamfanyia Mungu mambo kama haya? Mnafahamu lakini nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hizi ni vitu katika sunna hakuna cha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuamrisha ni Qur'ani wala mtume. Unapoleta dhikri, hii dini haipandishwi na jazba. Imani yako haipandishwi na jazba. Wala haipandishwi kwa mtu kusikiza mziki wala kucheza kamari. Inapandishwa kwa mtu kufanya matendo mema. Swali swala tano kwa jamaa kuanzia alfajiri, soma Qur'ani kila siku, funga saumu za sunna, amka tahajjud hata kama ni mara moja kwa wiki, jitahidi kula halali, jiepushe na maasi, imani yako itapanda. Lakini hii hawa wanapandisha na majazba, hii hakuna hii katika dini. Mtume hajafanya wala maswahaba wala khulafa ar-rashidin wala wema walotangulia hawakuyafanya yote haya.